niko nimeshafika, niko mtani hapa, kuna sehemu tu nimechili hapa, nimepoa. Njona hiyo barabara moja kwa moja mimi utanikuta nimekaa hapa. Kuna mambo fulani kama kuna mapira utanikuta. Vipi? Vipi? Mbona umekaa hapa? Kuna mtu niko namsubiria. Unaona kaa nyumba gari hapa maeneo? Mimi sio mkazi wa hili eneo la. Kwa nini umekaa hapa? Lakini nakaa Kinondoni. Ila kuna mtu. Kwa nini umekaa hapa? Kuna mtu namletea mzigo kwa nini? Mzigo gani umeleta? Mzigo gani? Kuna bidhaa nimeletea. Bidhaa gani hizo? Ni bidhaa tu za nguo tu za kawaida. Hizi ni bidhaa. Ni bidhaa nguo, nguo. Hizi nguo mwana zimevaliwa hizi? Ni mwanangu alikuwa ameniazima yani nguo za kuvaa. Kwa nini mnazimana nguo? Sasa si wana tunazimana nguo ili kuna alikuwa ana show anaenda kuna sema anaenda kuperform ndio maana nikampa nguo. Ah, mmeazimana kishikaji. Eh, kishikaji. Sasa kwa nini umekaa hapa? Sikuni kwa hapa kuna makosa gani? Sisi nimekaa hapa tu. Bila kosa yote bila tatizo yote. Sina kosa lolote hapa. Nimekaa hapa na shida. Ndio unaamua tu umekaa hapa. Eh, niko namsubiri jamaa. Sasa ukishakuwa binadamu wa kawaida kwa nini unakosa kosa? Sasa sina makosa kwa sababu sina makosa. Hakuna binadamu aliyokamilika. Sasa kwa nini unasema una kosa? Sasa sina kosa ndio kwa sababu sina kosa. Hapa nimekaa kwani kuna kosa? Kosa kosa. Hata hapo ulikokaa ni kosa. Kama waruhusu kukaa hapo ila wajeweka kibango. Hawaruhusu. Nimemuomba mzee wangu hapa amesema pana ruhusa kukaa. Ndio bwana nimeomba mzee nimemuomba hapa amesema pana ruhusa. Unaona kuna mtu pale? Yule pale mzee unamwona uongo. Unaitwa nani? Shafii. Andika Shafii. Sasa kwa nini mnaandikaje kwa sehemu ambayo sio ruhusa? Sasa sio ruhusa kivipi na kati nimeomba ruhusa kwa mwenyewe pale nimekubaliwa. Safi unaenda kituoni. Kwa nini niende kituoni? Uwezi kukaa ndio walandika. Ajabu tu hapo. Safi unaenda kituoni. Nyanyua hiyo ngoma. Sasa afani mimi niko namsubiria mtu kuna nguo zangu nilikuwa nataka nimpe na jamaa. Sasa naenda kituoni.